Live. You're listening to Live with Men, the podcast. E bwana, mambo vipi na karibu tena kwenye Men, the podcast. Kama tunavyosema kila siku, we appreciate kila mtu ambaye anachukua muda wake kusikiliza. We cannot thank you guys enough for kutuamini na kutupa muda wenu. It has been growing, inakuwa sana. Na tunapenda sana just kuona conversation ambazo zinaendelea, especially kwenye mitandao ya kijamii na hata katika watu ambao wananitafuta mimi, wanamtafuta Nadia kuzungumza naye. So we thank you and we appreciate each and every one of you. Thank you for listening to Men, the podcast. Mimi naitwa Michael Baruti. Nadia, what's up? Nothing much. You look tired today. It's, you know, for a person ambaye unatusikiza sasa, if you don't know, we are recording right now. Ni saa 5:24 asubuhi. Nadia, why do you look tired at 11:24 in the morning? We have 200 students. Oh, so. Yeah, God bless you for that. God bless you for that. That's Nadia, ambaye tunakuwa naye kwenye Men, the podcast, every episode ambao tuna record. Nadia is is a therapy/counselor. Na check out, there is an inside joke recording and delay about it now. But now, minambia kumtambulisha ni Nadia, counselor/therapist. Kuna mdo mgea nakuwa yoga instructor. Siku tukiongelea yoga, tutamwita Nadia the yoga instructor. Ukienda kwenye bio ya Twitter, kwenye bio ya Twitter au Instagram handle ya Mind Matters TZ, then utapata link ambayo moja kwa moja itakupeleka kwenye website yake, and then unaweza kuwasiliana naye vizuri kabisa. So yeah, karibuni tena kwenye episode nyingine ya Men, the podcast. Mambo vipi mzee? Shwari. Kwema. Mungu mkubwa. Yes. Karibu sana. Leo tumekuwa join na bwana John Liadunda. Na au jinsi tulivyosiana John ilikuwa funny sana, kwa sababu John sent me a DM on Twitter, akaniambia kwamba ni msikilizaji mzuri wa Men, the podcast, lakini akaniambia yeye pia ni psychosocial analyst. We'll get to that in a bit. Yeye pia ni psychosocial analyst, lakini akaniambia kuna issue ambayo nataka kuja kuzungumza, ambayo honestly mimi sikujua kama ni issue ambayo inaweza kuzungumzwa. Lakini baada ya kuongea na John na kuzungumza na Nadia, akaniambia yes, Michael, it's actually an issue, bitu je tuzungumze. Ni kitu ambacho mitaani kwetu Swahilini tunaita kupiga chabo. Yes, mitaani kwetu Swahilini tunaita kupiga chabo. So tutakuja kuzungumza kupiga chabo ni namna gani hiyo, it's a mental illness or it's a mental health issue. Mimi nilikuwa sijui, but then Nadia and John are here kwa ajili ya kutusaidia, kutupa your breakdown na kutuambia what to do. John, karibu sana mzee. Kwanza kabisa, what made you, au kitu gani kilichokufanya uone kwamba hii ni issue ambayo inaweza ikazungumzwa? Ipo, inachukuliwa poa na inaendelea kuwepo kwa sababu sio masuala ya kijamii, sio kwamba yanaisha, yapo. Na watu wanajivunia kuyafanya kwa sababu wanafanya kila siku. Wengine wanaona wengine wanafanya, wanajifunza kufanya, inakuwa ni sehemu ya maisha yao wanafanya. Na jamii haioni kama ni tatizo, wanachukua kwamba ni tabia ya mtu kulingana na malezi na makuza, namna ambavyo yeye amekuzwa wapi ama vinginevyo. Na wengine wako labeled hivyo, wanatambulika hivyo katika mazingira ambao wao wanaishi, kwamba huyu ni mpiga chabo maarufu na anajulikana. Na kwa hiyo ni vitu ambavyo ukivitazama katika jicho la kawaida, watu wanavipuuza katika namna ya kuvipa nafasi kuvizungumza katika jamii. Sio kwenye podcast, hata kwenye mainstream media hawavipi nafasi hii ya kuweza kuvipa nafasi ya kuvizungumza. Lakini kuna watu washapata madhara pia kwa tabia hizo ambazo wanafanya. Wengine washakutwa wakifanya hivyo, wakadhurika kwa kushampata mashambulio ambayo yanaudhuru mwili na nini. Kwa ni vitu ambavyo ukivichunguza kwa kina, sio Swahilini wala ushwani, lakini vinafanyika. Okay, so yeah. Turudi nyuma kidogo. Wewe ni psychosocial analyst, umeniambia. Ndiyo. Psychosocial analyst ni nani? Mtu akikuuliza, yani unasema psychosocial analyst, what do you mean? Wewe ni nani? Mchambuzi wa masuala ya kijamii na kisaikolojia. Ndio maana yake. Ndio tafsiri yake. Mchambuzi wa masuala ya kijamii na kisaikolojia. Kwa nini? Mimi nimesoma counseling psychology. Tanzania hapa. Ina historia yake. Siwezi kuiweka hapa, ila nitawaambia tukimaliza. Ina historia yake, lakini hapa Tanzania. Na mimi nilikuwa napenda kufanya analysis tangia niko chini kidogo, niko puu sekondari kidato cha pili. Nilikuwa nafanya hizi kuchambua masuala ya kijamii. Lakini nilivyosoma saikolojia na ushauri na sana unasi, nikaona kabisa hakuna inalotokea katika jamii ambalo halina elementi za kisaikolojia. Hakuna.
sema tu watu hawajui kufanya justification kulingana na principles na theories za kisaikolojia. Kwa mfano, swala la kupiga chabu ambayo tunadiscuss. Hakuna mtu ambaye anafahamu kwamba ni tatizo la kisaikolojia. Hilo ni kitu cha kwanza. Sio ndio? Kwa hiyo nikaona kwamba kujitambulisha mwanasaikolojia nitafurahi zaidi, lakini nikifanya uchambuzi za masuala ya kijamii na kisaikolojia nitawagusa watu wengi zaidi, kwa sababu nitakuwa sina wigo katika namna ya kuweza kufanya majukumu yangu ambayo nafanya. Hii ni kitu kimoja tu ambacho na nili ku approach. Lakini kuna kitu kingine pia, mimi napenda vitu vidogo vidogo vingi vinavyotokea katika jamii. Kwa mfano, kwa nini wanaume wanapenda wanawake wenye makalio makubwa? Baadhi ya wanaume. Na inadependa culture. Inadependa culture pia na chini. Lakini kwenye psychology kuna facts zake. Yeah. Kuna implications zake. Oh. Hata ile tabia ya wanaume mwanamke akipita kugeuka. Ina justification zake. Yes. Every action. It's can Nadia. Every behavior. Kweli. Tabia zote. What tunachokisema, tunabo react zote. There's a way to explain it. Yeah. So, yoni ina meaning. Yeah. Ni vitu okay. Vidogo vidogo sana. Lakini sasa ukija kuelezea watu na ukawaelezea katika namna ya kuwafundisha, ukawaelezea katika namna ya kuonyesha kwamba hii imeanzia huku, iko hapa, inaweza ikatibika katika namna hii, watu wanaelewa zaidi kwa sababu ni kitu ambacho wanakiishi. Kwa hiyo nilichojifunza katika namna ya kufundisha watu, katika namna ya kutibu watu, watibu kitu wanachokiishi, unaokoa zaidi kuliko kitu kipi ambacho watakuwa nawe ni mtaalamu zaidi. Kwa nikuwa mchambuzi, si mtaalamu. Na kuwa nafundisha au kunatibu katika namna ya kufanua kitu ambacho tunaishi nacho. Sio hapo ni kufanulia vizuri. Nimekuelewa vizuri sana. Au nimekukwepa. No, nashukuru Mungu mimi sio kilaza. Kwa hiyo katika vitu vyote Mungu alivyonipa nashukuru. Mimi sio kilaza. Au, so, au nimekukwepa. Hamna, hujanikwepa nimeelewa. So, yeah. Okay. So turudi kwenye sambo tunazungumzia leo, and this kwa sababu nipo na wewe na Nadia, this is going to be really interesting. Anze Nadia. Unaweza kutupa mpira kwa wale kwa mdada. Nadia, tunapozungumzia kupiga chabu, umetuambia kwa Kiingereza inaitwa Voyeurism. Ebu, break it down for me. Okay. So, kama vile mtoto wa darasa la kwanza, please, na kuomba. Yo, Michael. Okay. So, voyeurism basically, it's a paraphilia. It's a mental disorder on its own fear. Now, it falls under the sexual disorders. They are sexual disorders. They are sexual disorders. Yani, I'm taking notes. Kuna disorders nyingi tu. Okay. Yani, if we are to go through the list, we will be able to exhaust it, ndio, lakini it will be a long time. Yeah. So with voyeurism, kama John anaposema ni kwa kwa sijui kwa piga chabu kwa Kiswahili ni piga chabu ni slang ambayo tunatumia mtaani. Lakini ukisema tu Kiswahili kupiga chabu everybody knows inamaanisha nini. Kwa sababu initially uponiambia nikafikiria unajua kuigilizia kwenye kuigilizia kwenye yeah. Ni Kiswahili changu bado kinahitaji improvement. But so basically people who are voyeurs, they get pleasure off of watching either people undressing, people having sexual intercourse, people showering. Unajua they get pleasure and some pia wana reach orgasm kwa kuangalia. Ku observe. So hahitaji kufuata kukushika kufanya nakaa na kuangalia. So ukiwa unafanya unajua labda tendo la ndoa, ukiwa unaoga, unavua nguo, anything that is revealing of the body. And while that's they seek pleasure off of that. Na hiyo thrill ya kuwa kwamba ninaweza nikakamatwa by doing this is also an element of voyeurism. So kama mtu anachungulia tu but they're not it's like someone huyo mtu anayemchungulia anajua kwamba wewe unatazama. It doesn't give them the same amount of pleasure. It's the pleasure comes from that secrecy, that thrill kwamba naweza nikakamatwa at any time. And also this person that I'm watching doesn't know that I'm watching. So that in a nutshell is what voyeurism is. But you may break down. Yeah. Na kwa kuongezea Nadia ambapo ameelezea vizuri sana. Tena ameenda mbali zaidi. Wapiga chabo wanatunza, wanahifadhi hisia nzuri za kumbukumbu ya tukio ambalo ameliona. Kwa kulingana Nadia alielezea, mtu akivua nguo akifanyaje kwa anafanya tendo la ndoa kwa ajili ya matumizi makubwa ya baadaye. How so? Inakuwa hivi.
sana sana wanaopigwa chabo ni watu wa jinsia ya kike. Na wapiga yeah, chabo ni wanawake. Kuuliza mara nyingi yeah. Majority. Lakini sio kwamba hamna wanawake. Sio kwamba. Okay. Asilimia kubwa. Yeah. Lakini kwa wengi zaidi wanaofanya hivi ni wanaume. Wanaume. Kwa hiyo anatunza ile kumbukumbu. Alafu anaenda kuitumia hisia zile, anaenda kuzitumia akitaka kushiriki either tendo la ndoa ama kufanya masturbation. Anazitumia pale. Ni kama watching porn yes. Au reading these magazines ambazo ziko revealing na ndo maana it's not seen as a big problem in society kwa sababu pornography is like mainstream you know kuangalia hizi magazines ziko you know so even though it's not legal zipo zinapatikana you can access it so kwa sababu yani the voyeurist tabia yake inaonekana kama vile ni tabia ya mtu ambaye anaangalia tu pornography ndio maana people don't pick it up wakasema ili ni huu ni ugonjwa you know, lakini kwenye society yetu ndio maana voyeurism au kupiga chabo inaingia tu inapotea into the translation kwa sababu it blends into things that we already naturally normally yeah na, and yeah, unaongea hivi nakumbuka kwa sababu well growing up in Tanzania I think kuna umri fulani ukifika these are the things ambapo wanaume wavulana tunaongea na kufanya you know growing up katika mazingira yetu uko naona kabisa and tumeshia justify kiasi kwamba tunaona kwamba it's normal lakini for most cases now this is kutokana uelewa wangu people outgrow that habit or at least that's what I thought but people outgrow that habit kwa inafika baada ya muda unaona kwamba it's not kitu ambacho kilikuwa kinakubodha lakini juzi nilikuwa naongea na mtu after we talked and nilikuwa naongea na mtu pembeni nikana uvuniambia kwamba it's a problem but shtuka mtu akaambia Michael listen to me hili ni tatizo and then akaniambia akasema yeye kuna mzee fulani akienda naye sehemu kwa mita yetu kwa Swahili tunajuana wakikaa kama baa hivyo na kunywa bia pembeni kuna guest house kwa yule mzee kishafika mida fulani anatoka aenda guest house anachungulia na mlinzi akija na kufukuza mzee anambia mlinzi wefanya kazi yako forget kwamba kazi ya mlinzi ndio hii hapa ya kumtoa anambia mlinzi wefanya kazi yako achana na nini why because and wanasema he cannot control it yeah kabisa so how does it come about hey tabia yoyote ile ina namna ya kuanza ina namna ya kukua na ina namna baadaye inaanza persist kwa mtu inakuwa ndio maisha yake inaingia katika maisha yake ya kila siku lakini wapiga chabu wanaanzaga taratibu kama kujifunza kuingiza tabia katika maisha yake ikisha koma inakuwa ndo tabia sasa utakuta wengine wanapenda kuona mtu anapofanya tendo la ndoa. Kwa mfano uliotoa wewe. Akishaona labda yeye anaweza sana sana anaenda kuitumia huko katika matumizi yake mengine. Na matumizi yake mengine labda inamsaidia yeye kwenda kushiriki tendo la ndoa na mke wake. Na asipofanya hivyo hata yeye katika namna ya kuanzisha ile hisia za kupata zile hisia za kushiriki tendo la ndoa inakuwa hawezi kabisa. Lakini kuna wengine wanapenda kuona tu mwanamke akiwa na wakati amerudi kwenye mitikasi yake au wakati anavua nguo. Kwa utakuta mtu anajua ratiba zote za Nadia. Bila Nadia kujua. Kwamba Nadia anaudigi saa 2 kamili jioni au saa 2 kamili usiku nyumbani kwake. Kwa katika mazingira ambayo yeye amejiwekea na nyumba zetu za usiku unazijua hazina usalama mkubwa kusema kwamba kuna mageti, kuna walinzi, kuna nini. Kwa ule muda ambao yeye anakuwa amerudi utakuta kabisa anajua na anaenda kuvizia kwa ajili ya kumchungulia akiwa anavua nguo. Lakini kuna wengine wapiga chabo wanapenda wanakuwa na hizo ni category sasa eh. Wanapenda kumchungulia. Yaani kwenye kukaa utakuta mdada au mama amekaa hajakaa kwa kujistiri vizuri, labda moja ya sehemu zake za siri zina haziko hajazifunika vizuri. Kwa mwenye yeye anaangukia kwenye kuchungulia tu. Kwa utakuta huyu hata yani akiona tu pale labda mapaji ya mwanamke au sehemu za siri za mwanamke katika namna ambayo hicho kitu ambacho anakipenda na kifurahia yeye inakuwa inaangukia katika hilo kundi. Sasa utakuta zote hizo tabia hizi tatu ambazo zimeanza kama tabia zikidevelop azui tena tabia yanakuwa ni maradhi. Lakini wa mtu mwingine anaweza akajiuliza anayesikiliza Men Men podcast anaweza akajiuliza kwamba okay labda mimi nimeoa kwa nini kamchungulie mwanamke mwingine akiwa na sindio? Au kwa nini nipende kuchungulia utupu wa mwanamke ili mimi nipate hisia za kushiriki tendo la ndoa? Sindio? Kaniza kana jiuliza kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukishafikia hatua ya mtu kuweza kujiuliza kwa namna hiyo, maana yake imetoka katika behavior, imekuwa kwa disorder sasa. Imeshakuwa kutoka katika tabia addiction sasa. Inakuleta kwenye unakuwa mraibu kwa Kiswahili wanasema, unakuwa addict. Kwa hiyo inakuleta kwenye
kwenye disorder. Kwa hiyo ukishakuleta katika disorder, inakufanya sasa jamii kushangae. Kitendo tu cha kuleta mshangao, maana yake wewe umeshatoka kuwa katika mtu wa kawaida. Ile line ya kawaida imeshafanyaje, imeshavuka. Ndio maana mfano uliotoa kuhusu huyo mzee, na utakuta hicho kijiwe chake cha kunywa pombe ni iko iko, kwa sababu tu baada hapo anaenda anachungulia. Na utakuta kuna baadhi ya madirisha katika nyumba za wageni za Uswahilini, nyavu zimekatakata, zimetoboka. Mtu ana kijiti chake kabisa maalum katika namna ya kuweza kuchungulia ili aweze kupata hizo hisia. Na wengine wanawachungulia hadi wake zao waliofunga na ndoa. Mke yuko bafuni anaoga, na utakuta tu katika kitasa pale kwenye funguo anachungulia akimtazama mke wake akiwa anaoga. Ili mradi tu akirudi, yani kwake. Wow. Bila mwenzia hajui. Mwenzia hajui. Ili mtu kumkamata hiyo unachoongea naye. Kwa maana through kwa sababu hanioni kama mimi namuona. Mimi namuona hajui. Yeah, hajui yani ndani hapa nadi yeye. Yaani unatengeneza mizuka yako mwenyewe, na utakuta mtu anaenda na movement kabisa, mijongeo ile, kwamba utakuta labda mke na mume anafanya tendo la ndoa au wapenzi ama wachumba anafanya tendo la ndoa. Mimi naipiga chabu, natembea na ile movement kabisa ya tendo ambapo watu wengine wao wanafanya. Au ukiona mtu akiwa anajistili labda anaoga na nini, unatembea na zile hisia katika namna ya kupata ile mizuka kulingana na kile kitu ambacho unakuwa unafanyaje, unakitazama. Tabia ina namna mbili. Tabia ina namna ya kuwa ya kurithi ama mazingira. Hiyo ndio tabia. Yaani tabia inaweza ikawa ni genetic ama environment. Yaani kuzungumzia tabia unazungumzia vitu viwili. Lakini inaweza ikawa ni genetic isikutane na mazingira ya kuifanya igrow ikafa. Yeah. Inaweza kuwa na tabia hii ambayo labda ni ya kurithi, labda Michael mtoto wako amerithi moja ya tabia yako labda ya ucheshi na uongeaji. Si ndio? Mm-hmm. Ikakosa mazingira hayo, ile tabia ikafa. Mm-hmm. Badala ya kuwa extrovert atakuwa introvert milele kwa sababu ya mazingira. Si ndio? Lakini unaweza kuwa na tabia hiyo ikakutana na mazingira, ikamachua na ikawa kubwa zaidi na ikawa ndio tabia yako na ukaivaa ukaipenda either ikawa vinginevyo. Ndio utakuta kuna wengine wana baadhi ya tabia na kwamba mimi ni hivi hivi tu, hata babangu yuko hivyo. Maana yake alikutana na hiyo tabia labda ni ya wazazi ama ya mzazi mmoja wapo, ikaja kwake, ikakutana na mazingira, ikakua, alafu ikawa ni tabia yake pia. Kama imechangiwa na mazingira, na hizi tabia zinaanza sana sana kwa watoto wa kiume kipindi ambacho wana balehe kwenye adolescence stage. Unajua adolescence ina phase tatu kisaikolojia. Phase ya kwanza, phase ya pili na phase ya tatu. Lakini kwenye phase ya kwanza anapata zile tunasema fantasy, akiwa ana amelala, ameamka asubuhi, anaanza kupata zile hisia za hivyo, mabadiliko yale ya kibiolojia yanaanza kujitokeza. Kwa sababu kwenye adolescence kuna mabadiliko ya kibiolojia, kuna mabadiliko ya kisaikolojia, kuna mabadiliko ya kijamii. Kwa hiyo mabadiliko ya kibiolojia anaanza kuona ile sauti na kuwa base na nini, hayo ni mabadiliko ya kibiolojia. Puberty. Yes. Okay. Lakini mabadiliko ya kisaikolojia anaanza kupevuka sasa kiakili, anaanza kupata hisia, anaanza kupata hisia za kuweza naye kutafuta mwenza, ile hamu ya kutoka katika upweke na nini, anapitia katika mabadiliko ya kisaikolojia. Sasa hapa yupo katika mazingira gani? Amekutana na watu gani kipindi anapitia hizo changamoto za kuvuka? Na kama unavyojua, kwa nchi kama Tanzania hakuna wale adolescence counselors. Hata katika shule za sekondari ambao watu walosoma Tanzania hakuna school counselors. Yeah. Kipindi hicho ndio kipindi ambacho kazi sinikumbushe mzee. Umenipeleka mbali sana. Nimekurudisha mbali. Unarudisha mbali sana. It's true unachoongea, it's true. Hapo ndio wakati labda wa school counselor kufanya clarification saju ya mabadiliko na mapito ambayo mtu anataka. Kwa hiyo kama hamna, kwa hiyo nani wa kumpa taarifa? Taarifa anazitafuta mwenyewe. Anazipractice mwenyewe, anazijibu mwenyewe. Amekutana na mimi. Ah, mwanangu, tulikapiga chabu, mwanao dada. Hivi wako sekondari, labda shule labda mchanganyiko wasichana na vulana, wanaenda kuwapiga chabu wa nini wasichana? Inakuwa ndo mtindo, amejiwekea na kashedo kao kabisa. Bando midawi wanaoga twenzetu. Kweli wanaenda. Wakishaenda huko wana hivyo hivyo. Kwa hiyo akitoka katika ile mazingira, ile tabia itakuwa katika hatua gani? Ataendelea nayo? Anaendelea nayo. Anaenda college, anamaliza, anaingia kwenye kazi, anamaliza, anaingia kwenye familia na ndoa. Kwa hiyo inakuwa ni tabia yake. Mwisho wa siku sasa anafika katika hatua ya utu uzima, na ndio maana anai practice, anaishi. Sasa inakuwa inaishi. Na ndio maana sisi kwenye saikolojia tunasema hakuna kitu kinachotokea overnight ukubwani. Tunasema ile experience ina determine adult behavior. Kwa hiyo ukubwani tunachoangalia kwamba ni matokeo ya namna gani ile experience yamekuleta kuwa wewe hapo leo hii tunayekuona. Kwa hiyo unaona ile tabia mfano ya kuchungulia wanawake, umeanza kuchungulia wasichana mpaka unafika hatua ya kuchungulia wanawake. Unaona ndio lifestyle. Unaona normal kabisa. Unaona kama ni tatizo. Unamchungulia mke wako. Si ndio? Mwisho wa siku unajiwekea shadow ya kuchungulia, lazima uchungulie kila siku.
inakufikia hatua hiyo. Kwa ishafikia hatua hiyo sasa inakuwa ni addiction. Ishafikia hatua kwamba addiction kwamba imeshaweza ile tabia imekuzidi katika namna uwezo kai manage. Kwa hiyo ina yeye inakutawala hii. Kwa inakuletea na alosto. Napata inakuletea alosto. Unapata alosto ya chapa. Alosto ya chapa. Kwa nini? Yes. So tunaposema Arosto, hebu kutafuta kwa mtu ambaye anasikiza juu ya Arosto kitu sema nini yani? Arosto. Kwa mfano kama mtu anatumia madawa ya kulevya, kwa mfano, mtu anatumia madawa ya kulevya. Ile kuna ule muda ambao anapata ham kwamba they cannot do like an urge, yes, like an urge kwamba I need to have it, I need to have it, ndio tunaitaga Arosto. Na so I need it lazima nipake ndio kwa Arosto. Kila siku lazima ninge bia, lazima nitafute unga. Tuambie wasikilizaji Arosto kwa mfano watu ambao wanawajua mateja. Mateja ni watu ambao wanatumia mihadarati, wanatumia madawa kulevya. Ambaye lazima aibe akanue madawa. Yeah. Lazima afanye kitu. Yeah, they don't care about the consequences. Yeah. You just need to you just want to get your highs. Hata watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwamba hata ile ambayo ya kula lazima uweke bando uangalie. Uweke bando kwanza. Yes. Ile pia ni halo. Social media. Tupo wengi. Una buku mbili. Either ni nue chumvi. Au bando la 500. Ile bwana Michael nunge wifi ya kijamii, kuna kitu nataka niangalie. Arosto. Inafanya hali ya mwili kuhitaji kile. Kwa hiyo inafika muda inakutengenezea Arosto. Kwa nini inakutengenezea Arosto? Inakusababisha uwe katika mazingira hayo ili uweze kumeet yale mahitaji ya mwili wako kila siku au kila muda ambao umejiwekea kufanya hivyo. Na kama kutakuwa na mazingira ya namna hiyo yakakosekana, unajisikia vibaya, unaumia kabisa, unasikia kama vile umechomwa na sindano, umechomwa na kitu chenye ncha kali mwilini. Yaani maumivu yake ya kihisia ni makubwa zaidi kuliko maumivu ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Kwa mfano, mimi labda nimezoea kumpiga chabo Nadia, si ndio? Siku Nadia amebadilisha ile ratiba. Wewe umezoea sambili kamili, wewe unaumia, unateseka, yani kama mtu ambaye teja amekosa amekosa unga, yani unajua mtu ambaye anapima madawa ya kulevya akakosa sasa. Ushawahi kumuona mtu anamwambia anakuwa ni bara. Anaweza akafanya chochote. Ni unakuwa katika hali hiyo. Hali hiyo kabisa. Physiologically, mwili wako unareact, yani mentally pia unareact, kuna frustration, kuna anxiety. Unaanza kama unawashwa hivi, unahisi kama unawashwa, kuna unahisi mwili unawasha, alafu kijikuna uone kama una miti, kama haiishi. Lakini sasa hiyo sio kwamba ni physiological, unapata physiological disturbance. Lakini hapo sasa unakuwa umeshapata maradhi mengine ya kihisia, emotional disorders. Ndo zile sasa zinakuwa zinakusumbua. Na kibaya ni kwamba mtu ambaye ana matatizo haya ya kiakili na kisaikolojia, tukizungumzia afya ya akili kwa ujumla wake, anakuwa katika hali ya kuweza kupata maradhi ya nafsi. Unajua saikolojia ni hisia na nafsi. Au nakuvuruga bana Michael? Ngoja kwanza. Twende taratibu. Twende taratibu. Niliombea umeongea mimi kama niko darasa la kwanza pia. Sawa, haina shida. Karibu. So, kuna mambo ya magonjwa ya kihisia umesema? Na magonjwa ya nafsi. Magonjwa emotional disorders. Emotional disorders. Hicho ni kitu ambacho kipo kabisa. Kipo. Kipo. Kwa nini? Kwani wewe mimi nisipompiga chabo Nadia inayo pale naanza kupata hiyo kuweseka na kujisikia vibaya, kitu gani kinaumia? Mwili, mkono, mguu, ni hisia. Okay. Kama hisia zinashambuliwa, manake zimeshaathirika, ndio maana zinashambuliwa. Okay. Ukiona unashambuliwa unaumia, manake kuna tatizo kwenye kushambuliwa na kuumia. Na binadamu yeyote akipata jambo, cha kwanza kuuliza nafsi yake. Sasa je, ni imara, ni dhaifu? Imeshambuliwa kiasi gani mpaka kuweza kuwa imara, kuweza kukabiliana na jambo? Ama imeshambuliwa kiasi gani kuweza kuwa dhaifu, kuweza kuhimili hizo changamoto ambazo nakabiliana? Maana yake umeshatoka katika tabia, umeingia kwenye maradhi, maana yake hata nafsi yako ni wiki katika namna ya kuweza kukabiliana na hicho kitu. Hivyo basi kuchukia, si ndio? Si umepishana na timing ya Nadia, si ndio? Nimeanza kupata na disikia niko uncomfortable. Na mtu anaweza ukafika nyumbani, mtoto tu anakugusa, unamwashia, inaanza kuletea sasa sababu nafsi imeumia. Utajuaje nafsi yako imeumia? Inakuonyesha tabia ambazo zisiendana na mwenendo wa jamii husika. Huko nyumbani umechukia tu bila sababu,
mtoto unaanza kumprovoke bila sababu. Mke anakumba tendo la ndoa unaanza unamwashia unakumbushia vitu vilivyopita. Maana yake ushashambuliwa. So this is the question to both of you, kwa sababu kweli you've break down vizuri tu. I think so far so good, I think. I'd like to think kwamba mimi na kwa mtu ambaye anasikiliza. For both of you ambao mnafanya hizi kazi, Nadia, have you ever dealt na cases za watu ambao wana addiction? Personally, no. But do you know about watu ambao wamedeal na hivi? Ndio. Okay. So unajua most psychologists, so kila mmoja anakuwa na area yake ya focus. Yeah. Me primarily I deal na people wenye traumas. Yeah. Yeah, mood disorders, can anxiety, bipolar. So kila unaona kila psychologist anakuaga we have specific areas of focus. So we won't deal with everything under come the doctor, umbrella. Thank you for letting us to see us you come back. No matter like danikuta class when you're like, have you dealt? And I'm like, no, I haven't met this because matami naweza nikapata mtu akasema this is what I have. This is the problem I'm having. Nikasema namjua mtu. You can refer. I'm going to refer you to, let's say, Isaac. Okay. Unajua, kama watu wengi with substance, nasema mimi namjua Noel Kilonzo hapo Mwimbili. Okay. Is really good. Mm. So nakwaga hivyo najua nani is an expert in what area kwa sababu wana focus their attention, lakini most of us tunazijua kwa sababu inabidi tuzisome zote. Okay jamani, in short, Mandy anachosema na nyopo kama madaktari, kuna bingwa wa mifupa, bingwa wa moyo, exactly, bingwa wa ubongo, bingwa wa macho, bingwa wa masikio. Kwa hiyo tusianze ku assume kwamba kila tatizo duniani nani anaweza kadina. Though ukiongea naye, which is nashauri mfanye hivyo, she can refer you kwa mtu ambaye anaweza akakusaidia zaidi. Kwa hiyo asante sana kwa kuwa. Sasa madaktari wanapitia kwanza MD, general practitioner anakuwa. So general GP, you've learned kidogo everything. Yeah. And then wana specialize like cardiologist, and specialize na moyo. So uwezi ukampeleka mtu ana shida ya mifupa kwa moyo. Au mtu ana matatizo ya moyo kampeleka orthopedic surgeon inakuwa shida. So it's the same. Okay. Kwa swali ulomuuliza Nadia, kwamba labda shakana. Mi bado, lakini nishai kuwaona watu wenye shida namna hiyo. Na wafahamu baadhi wenye shida za namna hiyo. Na wote unawajua ni wanaume, hujakutana na wanawake wenye hizo shida. Bahati mbaya sijakutana na mwanamke. I say, okay, please, I know this is men the podcast, na wana najitahidi kuwatetea hapa, tusionekane tuko wenyewe tuenye hili tatizo. So for ladies as well ambao wanasikiliza, do you know ladies ambao wana hili tatizo, au kama ushakutana na mtu ambaye unajua ni wa kike pia na hili tatizo? Because tunajaribu kujua, now we know there is a problem, lakini tunajaribu kujua ipo ni kwa extent gani. So tuandikie at Men the Podcast. You can send us a DM at Men the Podcast, both on Instagram and on Twitter. Keep going. Mimi watu wanamna hiyo nishawaona. Na watu wazima ambao wameshatoka katika hatua ya puberty, adolescence, wamefikia hatua ya kuwa watu wazima na wenye familia zao. Unajua changamoto ama tatizo linakuja ni nani anakiri kwamba kupiga chapo ni maradhi? Hapo ndio changamoto kubwa inakoa. Nani anakiri? Mimi mfano ni ile makala nilikutumia katika moja ya magazeti ndio nimeiandikia katika gazeti hilo nilikutumia. Iliibua hisia kidogo. Na sababu pale kuna kwaga na namba yangu ya simu, kwao tunapata zile hisia niliziona kwa watu. Kuna watu wazima, kuna simu moja nilipata kutoka Andeni, ni mtu ambaye kama amesha staff utumishi wa umma, manake ana miaka zaidi ya 60 miaka zaidi ya 60 na uzuri au ubaya wa kwenye gazeti mtu ajue aliandika ni mtu mzima, ni mtoto hapa, yani mtu mzima hapa ni kijana. Wanasoma tu mawazo yako. Kwa hiyo nikakuta kwamba tatizo lipo. Na mtu mwingine amefikia hatua hiyo ya kufikisha miaka 60 na ndo anakuja kugundua kwamba kumbe nilikuwa na shida. Kumbe sio kwamba ni mimi ni wa hivyo hivyo. Kwa watu wengi akishakuwa hivyo anachoka kwamba mimi ni wa hivi. Hajui kwamba haya ni maradhi ya akili. Yeah. Sindio? Na yameanza taratibu mpaka amefikia hatua hiyo ambayo wao wameweza kufika katika hiyo hatua. Kwa sababu pia kwa mfano, labda Nadia mfano nichukulie Nadia ameolewa, sindio? Mimi ni mume wake. Mimi labda siku moja bahati mbaya amenifuma na tabia ya kupiga chapo. Sawa sawa. Mifumo dume katika familia za Kiafrika na Yurika. Anaanzaje kuanza kumtengeneza mume wake mpaka aweze kupata usaidizi wa kuweza kutoka huko mpaka kuwa mtu mwingine wa kawaida.
sindio? Mm. Ni mwanamume gani leo hii anakiri hadharani kwamba mimi na shida ya kupiga chabo nahitaji usaidizi wa kitaalamu ili niweze kutoka na kuweza kuwa mtu wa kawaida? Hatukubali. Hayo. Na kama alivyosema Nadi, hatukubali hata kidogo. Na raha ya kupiga chabo uipige kwa uficho ndo raha iko pale. Mm. Yaani unavyo ndo maana ndo neno lenyewe kupiga chabo. It's just like cheating. Some, yeah. Some people do it for the thrill. No, yaani as long as I don't get caught, nisikamatwe. Yeah. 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 Na mtu ambaye anapiga chabo raha anaoipata ni sana mtu anayefahamu masturbation. Okay, so come again, pause. Kama unasikiliza kwelo kwa mara ya kwanza, tulishazungumza, we had an episode ambayo tulifanya ilikuwa inazungumzia porn and masturbation addiction. Yeah. Ni moja kati ya vipindi vyetu ambavyo vimesikilizwa sana na tumepata messages nyingi sana za watu ambao wamerespond kwenye hiyo swali. So unachosema kwamba mtu ambaye anapiga chabo, yes. Umesema nini anaoipata? Mzuka ule mzuka wake anaopata ni sasa na mtu ambaye anafanya masturbation. Na wote tunajua ni namna gani masturbation addiction na masturbation imekuwepo kwa muda mrefu Tanzania na kwa wanaume. Ipo samani kumbrande. I take it back. Rewind. Jinsi gani addiction na masturbation ipo unaona kwa wanaume. So unaponiambia kwamba mzuka wa mtu ambaye anapiga chabo ni sawa sawa na mtu ambaye anapata kihisia anayopata mtu anayepiga chabo ni sawa sawa na utamu anaopata mwanaume anayefanya masturbation. Kihisia hakuna tofauti, ile raha, ile pressure, yani mtu ana feel, yani hamna tofauti. Kwa maana yake hizi ipo kwenye kundi hilo la sexual disorders, ndio. Lakini ni paraphilic na maradhi ya paraphilia. Okay, unaposema paraphilia unamaanisha nini? Nani anisaidie hiyo? Well, ukiangalia kwenye sexual disorder. Umechukua nafasi ya Princely, umekuwa translator. Yeah. Yeah. Ni different disorders are linked to one's sexuality when it comes to intercourse, when it comes to either experiencing pain or yani it's broad. Lakini with paraphilias ni basically things that are outside the norm. Yes. So easy ni unajua with sexual disorders ni yani experiences unapata while having sexual encounters. Mm-hmm. Yeah. Yeah, so difficulties au you know inability or pain experience. With paraphilias ni things ambazo zina yani zina they're out of the norm. Example. Ni msaidie mfano. Yeah, falls under paraphilia. Okay. So yeah. So ukiangalia mtu let's say has let's say vaginismus or any other sexual disorder, ni they have labda vaginal pain akiwa anafanya intercourse. Physically hamna yani there is nothing that should lead this person to experience excruciating pain while having sexual intercourse. Yeah. Yeah, but sexual intercourse is a normal natural process. So sexual disorders zinaendana na vitu ambazo normally it's a normal habit, normal behavior ambayo watu wote tuna engage in. Okay. Lakini paraphilias are activities, behaviors that naturally normally hatu engage in. Wewe uweze kumuona mtu kawaida eti anachungulia, that is a norm. Yeah. But mtu kufanya tendo la ndoa, it's normal. It's normal. Yeah. So okay. That's why we call them paraphilias because they're out of the norm. Out of the norm. Yeah, and okay. Also they're disordered. Okay. They are experiencing pain is it's sexual disorder for a reason. It's a natural process, like me, there is an element added there. There's that physical pain that they experience due to a mental, due to mental processes. Okay. Yeah, whereas with paraphilias, they gain sexual pleasure off of doing very abnormal activities or behaviors. Okay, I get it now. Yeah. I get it. Nikupe mfano mwingine mdogo. Yeah. Labda uelaborate mfano kwa Kiswahili. Kwa mifano mdogo mdogo. Sema nasi kwa mifano. No. Ushaikuona watu kwa sababu paraphilia ina makundi makundi eh. Mm-hmm. Watu waonyeshe. Manadi ambaye watu waonyeshe mifano ili waelewe. Kiswahili bwana anapenda kuelewa kwa wepesi. Ndio zetu. Yeah. Ushaikuona watu wakiona watoto wadogo wanapata ashiki ya kufanya nao tendo la ndoa. Wenyewe yani like pedophile. Hiyo nayo ni paraphilia. Ushe kusikia mtu amemuingilia ng'ombe au mbuzi. Hiyo nani paraphilia? Kwa mifano hiyo mtu anaweza akaelewa. Yes. Out of norms maana. Jamani hiyo vitu ambavyo sio vya kawaida. Yaani vitu ambavyo hatutegemei binadamu wa kawaida mwenye ufahamu wako ufanye. Ndio maana sasa. Okay. Sisi wataalamu wa saikolojia na wachambuzi wa masuala ya saikolojia tunapata tatizo hapo. Leo hii imezoeleka.
na hata vyombo vya habari vinaripoti kwamba si kijana gani kamuingilia ng'ombe, mbuzi, nini, au ashtuki kama ni shida. Uko Nadia? Au ashtuki. Lakini leo hii Michael, kuna watu wana kesi au wana tabia akimwona mtoto wa kike wa miaka 9 10 yani anapata mzuka ufanya naye ngono balaa. Da mtoto da. Akiwa mkubwa sita kuaje. Huyo mara huyo kashaumia huyo. Yaani ukataka una mshikaji wako au anaisikiliza Men Men podcast, si ndio? Akiwa hivyo, huyo atamtafuta Nadia, anatafuta mimi, alaka website hizo kanani. Apate msaada daktari. Because kama alisema John earlier, inakuwa now it's an urge that you cannot control. So it's kujihimili. So, arosto. I cannot go, hey, unapata hiyo arosto. Arosto, sio arosto. Arosto. It's an R. Oh, arosto, Nadia, arosto. Yeah. So ukiongelea ni disorder, yani wewe mwenyewe binafsi hauna control over hizo tabia zako. So hata kama, kabisa morally unajua, this is wrong. Mi kumuangalia mtoto hivi, lakini, yani hisia zako, yani mentally, your behavior pia huwezi kukai-control mwenyewe. Na ukishaona hiyo inatokea kwa sababu unajua this kabisa ni kosa na it's a crime punishable by law. Meaning kuna consequence kibao. Wow. Religiously, it is wrong. Lakini bado, you still find una hizo urges. That should be a big indicator kwa kwamba, okay, sasa hapa kuna tatizo amba unaweza ukapata msaada. It is not, sio kwamba basi hii ndo tabia yangu, mimi ndo niko hivi. Mm-mm. Kuna tiba unaweza ukapata. Washtuke, washikaji washtuke. Wasichukie tu kwamba ndo nilivyo basi. Yeah. Nadia, we've done a lot of episodes by now. Na unajua one of the biggest challenges tunazokutana nazo katika conversation nyingi tulizo nazo is that jamii haiongei. Yaani jamii yetu kama Tanzania ipo ni rahisi zaidi kulaumu kuliko kuja kwenda kwenye chanzo kwamba okay imekuwa, and then like you said mwanzo umeongea kwamba mara nyingi tabia za ukubwani ni matokeo ya huku nyuma ya utotoni, malezi na makuzi ya utotoni. So in most cases probably even vitu ambavyo watu wengi tunavijua au tunavijua, kwa sababu sana kupiga chap, everybody knows. Then kama kuleta, everybody knows about it. Lakini vile vile hata mimi nilikuwa sijui kama ni issue ambayo inaweza ni tatizo ambayo ni ugonjwa kabisa ambao watu wameustudy na muona kwamba guys this is it doesn't make sense. Yeah. Lazima watu wafanye nini? Lazima tafute jambo la kuwasaidia kwamba ni ugonjwa mpaka nikakuja kufanya hapa, now I know. Tatizo linakuja sisi kama Watanzania, we don't speak about these things. Kwa sababu nyingi tu, lakini moja tunaona morally sio vizuri watu kuzungumzia mambo ya kwenda watu kwenda kukaa na kupiga chama kuzungumzia faraga. We any tunaona kwamba hatuko tayari kuzungumzia hilo. Lakini pili, ikitokea mtu kapata ya majanga, ni rahisi zaidi kwetu kumcheka kuliko kusema okay guys, hili ni tatizo, how do we deal with it? Nani Michael na msikilizaji na Nadia, sio kwamba watu hawazungumzi, watu hawajaandaliwa kuongea. Ngoja niwathibitishie. Leo mimi labda mtoto wangu wa kike wa miaka 4 ameanza nursery school. Sindio? Mhm. Ataenda elementary school. Ataenda secondary school, ataenda college. Sindio? Tunapolea watoto wanapitia taasisi tofauti. Familia, shule, jamii na is religious institution. Hizo ni compulsory, lazima ziwepo. Sasa ni wapi mtoto ambaye baadaye atakuja kuwa mtu mzima anapewa room ya kuzungumza bila kuhofia kuadhibiwa au kukosea kwenye hizo taasisi kubwa nne? Hakuna. Ngoja nikwambie Michael. Mtoto anamhofia baba, anamhofia mama. Hawezi kumwambia lake. Nani amwamini kama babangu nimwambie chochote bila kuhofia adhabu? Hakuna. Mtoto anaenda shule. Shule ni kuna taratibu na kanuni zinazoongoza shule. Ni shule gani imeruhusu mazingira kwamba mtoto ambaye ni mwanafunzi aongee chochote bila kuhofia kuadhibiwa? Hayupo. Msikitini? Kanisani? Kwenye jamii? Hakuna. Kwa hiyo sisi tukiwa watu wazima hatujapewa hiyo room, hatujatengenezwa hivyo. Tumetengenezwa kuwa nyuma, sio kuwa mbele kusema. Ndio maana inafikia hatua tunaanza kujilaumu hapa. Ndio utamaduni wa malezi na makuzi yetu kwenye taasisi zetu zanzolea mpaka kufikia sisi tunapoa watu wazima. Leo nani mtu mzima
akae kwenye mainstream media au kwenye hizi digital media aseme mimi na shida hii inahitaji msaada. Angalia mfano Twitter tu, sisi ambao tunapenda penda Twitter kidogo. Angalia tu mtu akisema tatizo lake kwa kuhitaji msaada. Angalia yale mashambulio chini. Yale mashambulio yanakuonyesha kabisa kumbe kuna tatizo katika namna ya watu kuweza kuelewa shida ya mtu, kwa sababu hawakuelewa katika mazingira ya kusikiliza na kuongea shida zao. Umezungumza swala malezi, umezungumza background yetu ilivyotoka. Mimi niliuliza kwamba kwa nini atuzungumzie hili swala, ambapo akajaribu kutuambia kwamba ni kwa namna gani malezi yetu toka mwanzo hajatuweka sisi katika mazingira ya kusema kwamba Michael, sema una tatizo la kupiga chabo, admit it, usaidiwe. Unaona, kwa sababu tu matatizo ya kunywa pombe tu watu watusemi. Ndio nani mtu akisema mimi na addiction ya tungi, kwamba I cannot do with that one. Hilo tu watu watusemi. Ndio sasa kama hayo tu ambayo kidogo tunaona kwamba jamii miakubali. Maana kuna matatizo ambayo tunaona kama jamii miakubali. Yaani jamii miakubali, huyu ni mlevi, tumsaidie. You know, it's easier kwenda kumsaidia mtu yule kuliko kusema huyu mpiga chabu tumsaidie. Wakama mpiga chabu msaidie, kwanza jamii inaweza ikakutenga vile vile. Unaona? Kwanza ni fedhea, unaonekana nitacholeka. Yes, sorry, yes, kweli unaonekana utacholeka vile. So nataka nirudi kwa both of you and Nadia. How do we move? How do we start making this conversation normal? Well, the habit shouldn't be normal, but conversation should be normal. Again, empathy. Yeah. Tuweze kuelewa and then tunasaidia vipi? John amesema ya ukweli kabisa, kwa sababu unajua as an adult, tabia zako, yani tabia, mwenendo wako, yani things that you're comfortable doing, your personality is well developed and formed from an early age. Yeah, so kama from an early age unakuwa na these things, ni restriction to wewe ni kukaa kimya is what is rewarded, then hata ukiwa mkubwa, hata kama consciously unajua mie inabidi niongee nipate msaada, kwa sababu hii behavior nimeshakuwa imprinted kama vile computer umeshapewa programming, so the computer can know this is a new website, this is really cool, this is a nice software, lakini programming yangu haikubaliani na hii. And so the program will go and eradicate that software. Itaiona kama malware kwa sababu sijaizoea. So sisi tunasikiliza, it's important to be proactive. Sasa kwa sababu tunajua kwamba tabia zetu zimejengwa from an early age, na tabia ni uzuri wa tabia ni kwamba tunaweza kuzibadilisha. Itakuwa ni vigumu kwa sababu zimekuwa kama programming. We can clean out a computer and update a new software. Inawezekana kabisa. Same with us. Tunashapata programming from our early age, na wote we were dealt a hand that we did not have control of. Kila mmoja akapitia changamoto zake, experience zake, na hujazichagua. Your parents haujawachagua. You know, experience uliopitia hujazichagua. Lakini now mshakuwa mtu mzima and you can cognitively consciously think of what exactly unataka kufanya. Unaweza kusoka ukachambua tabia mbalimbali ambazo wewe unaona hizi haziendani na values zangu. Mimi nataka niwe mtu wa aina gani? Unaweza kusasa kuzichambua kuona tabia hii haiendani na mimi, nataka niwe mtu wa aina gani, etc etc. Unaweza ukafanya kazi mwenyewe au unaweza kutafuta sasa a professional akakusaidia in that process, kwa sababu behavior change inachukua muda na kuna technique tofauti zinazo kusaidia wewe kupata hiyo behavior change. Lakini for us listening, hiyo tuweke in awareness kwamba ndio tumezaliwa, tumelelewa in a specific way, system structures tulipitia zote zimetujenga tuwe this way, tuwe wasiri na matatizo yetu. Yeah, so wanawake, so wanaume, especially kwenye culture yetu ya Kiafrika, yani mtu akionekana una madhaifu, unaonekana wewe ni dhaifu kweli. Ukionekana wewe una mapungufu yoyote, basi wewe ni dhaifu. Una kabisa, ina kama unashushwa level yako, inashuka just because una udhaifu fulani. Yeah, which is not the truth and it doesn't help, it doesn't really help. You know, so kwa sababu ya hayo mambo yote yanayoendana hapo, hiyo supu nzima iliyotengenezwa inatupelekea sisi kuwa kidogo wagumu kufunguka. Lakini kwa sababu tunatambua hilo, that is the first step, kwa sababu okay, hii inatokana na kila kitu nilichokipitia, system, structure, culture. Lakini nimesikiliza kwenye hii podcast kwamba hili ni tatizo, ni changamoto na kuna tiba, basi that should allow you sasa to choose now how do I want to behave, kwa sababu kabla ya kuwa na hiyo awareness utabehave automatically kama structure uliyopitia ilivyokutengeneza, it will automatically choose an action, don't say anything, endelea na maisha yako, pambana na hali yako.
Lakini kwa sababu sasa hivi unajua una chance ya kusema okay, naendelea automatic ama nachagua nachotaka kukifanya. So hapo sasa unapata, that is the one and biggest human freedom. Wewe ndo unachagua sasa what you want your actions to be. Jinsi unataka kuishi maisha yako. Unataka kuendelea kuishi kwa kujibana kuwa mpweke mwenyewe, kuweka kila kitu chako moyoni mwako, ukaendelea kupambana, ukaumia mwenyewe, au kwa sababu ya uelewa uliokuwa nao sasa hivi unataka kidogo uanze kufunguka kidogo kidogo. So for us tunasikiliza, to keep that in mind kwamba ndiyo tumepitia tulichopitia na wewe hauna kosa lolote. Yani you can't control kwamba shule haukuwa na counselor au wazazi wako hawakujua kwamba unajua mtoto wako anapitia changamoto XYZ au jinsi ya kukulea tofauti. Yeah, that's out of your control. Yeah, that's out of your control. But what is in your control sasa hivi ni kusema okay, hili nalijua, automatic reaction yangu ni kunyamaza, kupambana. Je, yeah, nataka kuendelea kunyamaza na kupambana au nataka nifunguke? You know, and kinacho yani after that ni hivyo, to create too easy environment. Kutafuta mtu. Labda unajua sasa hivi Michael, someone you can really approach and say, Michael, hey, mimi napitia hii. You know? So ujue nani ndani ya community yako, nani ndani ya circle yako ya marafiki. Unajua hata ukienda ukamwambia siri yako yoyote, anaweza akakusikiliza, akakupa hiyo benefit of the doubt. Kwa sababu ni ukweli, mtu ukimwambia ah mimi napiga chabo wewe na itatizo, anaanza kukuona sasa. Kwanza anakucheka. Huyo ni mtu wa ajabu kweli, anaanza unaona sasa urafiki labda kama wao haiendani na standards zao, morals zao, anaanza kunitouch from you kwamba wewe una tabia mbaya. Yeah. Unajua kama unajua rafiki yako ni una rafiki ambaye ni tabia yake yani ni yuko kama hivyo, basi usiende kwake, angalia, jua watu wapo. Jua nani naweza nikaenda kwake. Kama hauna mtu yote, kuna washauri kibao tumejazana. Hospitali hata daktari wako, unajua madaktari pia they wanafundishwa psychiatry. Kabla hawaja specialize kwa psychiatry, wanapata a whole year wanasoma psychiatry. Wanaenda ni psychiatry rounds kwenye psychiatric institutions. So wanajua haya magonjwa yote ya akili, wanayajua, wanayatambua. Hawa general practitioners wetu. So hata ukienda kwa daktari wako akwambia, "He, mimi napitia hii na hii na hivi." Atajua kukupeleka wapi. Atakwambia inabidi sasa wewe ukamone a psychiatrist au a psychologist au a counselor. So kama hauna mtu ndani ya jamii yako, ndani ya community yako ambaye ni marafiki au ndugu ambaye unaweza ukawaamini, basi nenda kwa mwingine mshauri. Na so lazima uende ukamtafute sasa, ukapambane na Nadia, umtafute Nadia yuko wapi. Hata daktari wako hapo clinic ya yani community clinic tu. Yeah, pa kuanzia. To keep that in mind kwamba ndio yani ni vigumu kwa sababu ni tabia tumeijenga. Nadia, the other day wakati nakaba jioni kwa John, the other day wakati naongea nawe bare tukanambia kwamba and sometimes tatizo ni kubwa, kuna watu ambao na wamefikia tu kwamba wanataka kuangalia mama zao na dada zao. Yes, kwa sababu ndio hivyo, it's an addiction. Inakuwa kama nikikosa mtu yoyote basi wow. Kwa sababu huwezi taka control hizo. Yani wewe mwenyewe unasema unakaa pale unamwangalia mama yako, akili yako inakusuta kwamba socially, morally, what you're doing is wrong my friend, lakini mwili wako una react. It's an illness. Ndio maana tunasema ni ugonjwa. Sio tabia tu ya kawaida, ni ugonjwa. Na inaweza unamchungulia dada yako na unajua kabisa ujambani huyu dada yangu. Siwezi nikafanya kitu chochote na dada yangu, lakini unajikuta you finish. Unapata orgasm. Unamwangalia dada yako. Na baadaye unajisikia guilt sasa. Unaanza kujisikia vibaya. Lakini unajisuta mwenyewe. Nafsi yako unaisuta. Lakini ndio hivyo, kwa sababu ni ugonjwa, haujaweza kuicontrol. Mtu ambaye sio hana huo ugonjwa, akimwona hata mama yake kitu kimenondoka, atageuza macho, ataondoka, ataangalia sehemu nyingine. Lakini mtu mwenye disorder ataendelea kuangalia hata kama anajua yeye mimi naangalia huyu ni mama yangu. Sawa, ukizungumzia maradhi ya saikolojia kwa mengi. Lakini ukizungumzia namna gani jamii inayachukulia yaliyo mengi yanapozwa, hususan yale ambayo watu hawajazoea kuyaona yanazungumzwa katika jamii. Unajua sisi tumelelewa kwenye mila na desturi. Mila na desturi ina namna yake ya kuishi, ina mipaka katika namna ya kusema kipi, wache kipi kulingana na mazingira. Kwa hiyo hicho pia kwa mfano nchi kama ya Tanzania kinatufunga kidogo katika namna ya kuweza kuongea kila kitu katika jamii. Lakini niongee na watu katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni familia. Ndio. Hakuna kitu ambacho kinatokea tu ghafla, binibu wanasema. Na
tuweze kuwa laumu, lakini kwa mtu ambaye amesikiliza kwanzia aliyosikiliza Men Men Podcast hii episode, tunamwanzia huyo ambao hawajui na nini huko nyuma alikuwa ajui chochote, basi tunamsamehe sababu alikuwa ajui. Lakini kwanzia hii episode, maana yake tunawaambia sasa malezi ya kisasa. Sehemu ya kwanza naizungumzia kwenye malezi. Malezi ya kisasa ya kuwepo wataalamu wa masuala ya familia na malezi. Malezi ya kisasa ya kuwepo, kuna vitu baba hawezi, kuna vitu mama hawezi, kuna vitu mwalimu hawezi, kuna vitu shehe hawezi, kuna vitu mchungaji au padri hawezi. Mtaalamu wa masuala ya familia na malezi anaweza kusaidia kufanya, kwa sababu mahitaji ya watoto wa siku hizi yamekuwa tofauti sana mahitaji ya watoto wa miaka ya nyuma, kulingana na mabadiliko ya kijamii na mabadiliko mengine makubwa yaliyotokea kwenye masuala ya familia. Kwa hiyo hata namna ya malezi na makuzi pia imebadilika. Kwa hiyo tusibeze vitu vidogo vidogo vinavyojitokeza kwenye familia zetu ama tulivyokuwa tunavipuuza vikionekana kama ni mila desturi ya vizungumziki. Acha vizungumzo. Kikubwa utoe taarifa tu iliyokuwa sahihi ambayo isiweze kuleta mashida katika jamii yako. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sisi Men Men Podcast tumepata nafasi ya kuweza kutoa elimu kwa umma. Yaani tunaongea na umma duniani kote kwamba hii ni tatizo, na ni moja tu mfano wa matatizo mengi ya kijamii na kisaikolojia ambayo watu wako nayo, watu wanawasumbua, lakini hawadhani, wengine hawajui kama ni tatizo, wanaona tu ni lifestyle, ni mtindo wa maisha, lakini wengine labda wanajua, sema tu kishakuwa na maradhi, si ile kupata msaada sasa ni mchakato mwingine. Kwa tusibeze tatizo lolote ambalo unaliona kwa mtu ama linakupitia wewe au mtu mwingine analipitia, na tupunguze kunyoshana vidole katika vitu ambavyo hujui kwa nini vimetokea na hujui kwa nini mtu anataabika kiasi gani. Kwa mfano, utakuta mtu yupo katika struggle ya kutoka. Mimi nakwambia hii episode italeta DM nyingi sana na zenye kushangaza. Utakuta mtu labda yupo kwenye sintofahamu ya kutoka, kama sintatokaje, yani hapa sintakuamka vipi. Lakini utakuta wewe unapomcheka, unapomnyosha kidole, unapombeza, unamrudisha nyuma tu kubwa zaidi katika namna ya kuweza kutoka kule ambako anakuwa ametoka. Yani anapotaka yeye kwenda sasa katika hatua nyingine ya kuweza kupenda. Watu wanapitia changamoto kubwa nyingi ambazo hazisemeki. Lakini jambo la tatu ni kwamba namna ya kupata taarifa siku hizi imekuwa rahisi zaidi. Kama ukiwa na shida kupata taarifa na kupata msaada, siku hizi angalau imekuwa ina nafuu kidogo comparing na miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo unaweza ukapata pa kuanzia kwanza kwa kujua shida yako ni nini na unawezaje kupata msaada. Hivyo yani sasa ubaya wa psychology la cancer ni voluntary. Leo Nadia haruhusiwi kuja kumfuata Michael. Kwa hiyo mpiga chapu uchone kuhudumia. Haruhusiwi. Lazima mimi ndio nimfuate yeye. Lazima wewe ndio umfuate yeye. Kwa hiyo sisi baada ya professional ethics zinatubana kidogo katika kutoa huduma. Lakini kwa sababu umesikiliza Men Men Podcast hii episode, maana yake sasa wewe sasa initiate kuweza kupata msaada kwa tatizo lako lolote, hata kujua kwamba hichi kitu ambacho mimi nakifanya kila siku ni tatizo ama ni kitu cha kawaida katika jamii. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho cha kufanya. John, mtu anakupataje? Instagram, Twitter na Facebook natumia Dr. Chachu. Dr. Chachu. Yes. Dr. Chachu. Instagram, Twitter na Facebook. Unafanya kama Dr. Chachu. Yes. Na hizo ndio njia rahisi zaidi za kukupata. Ndio njia rahisi zaidi kana kwa maisha ya kisasa. Kwa maisha ya kisasa. Yes. Kwa kama unataka kuwasiliana na John kuhusiana na yote ambayo tumezungumzia, na kama unaona unahitaji msaada zaidi kwake, Dr. Chachu, Twitter, Instagram and Facebook as well. Well, how to reach out Nadia, tarudia tena @mindmatterstz, mindmatterstz both on Instagram and Twitter. Either unaweza kaenda DM kwenye hizo account, kama I don't know if the DMs is open, the DM is open, but unaweza kaenda but Jerry Lamu zaidi ni kwenda kwenye link ambayo imewekwa kwenye ambayo ipo kwenye bio za hizo accounts, and then directly itakupeleka kwenye website ya Mind Matters, and then hapo utapata namna ya kuweza kuwasiliana naye zaidi. Leo tulikuwa tunazungumzia swala ambalo kwa kweli sijawahi kusikia likizungumzwa popote Tanzania hii, you know, swala kupiga chabu au Kiingereza voyeurism. Yes. Now, nimejifunza mengi. Moja, it's an issue. Pili, like every other issue ambayo tunasema, the moment you know it's an issue, find a way to fix it, find a way to address it, you know? To all the fellas out there, please do that. And for all the ladies ambao mnawajua, watu wenye hizi tabia, don't usichukulie lightly kwa sababu
the more you don't take care of it, then the more ambayo ina chance ya kuwa tatizo kubwa zaidi. So please, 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 kama unajua mtu ambaye ana hili tatizo au kama una hili tatizo, find a way jinsi ya kuweza kudeal nayo. Au vipi? Mimi naitwa Michael Baruti. Thank you for listening. Till next time, we are out. Men, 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 the podcast.